Umefika na gari pale. Mimi nakuja kukupokea, unaniambia nichukue maji nikubebee. Imeniuma sana, hizo ni dharau mdogo wangu. Mimi ni mkubwa kwako. Na kingine, unawezaje kufika msibani ukaanza kupiga resi? Acha hizo resi. Anapiga maoni. Tupo msibani unapiga maoni. Nani akufuate? Wewe nyumbani upajui? Eh? Hao ndo wamekuja kubeba jeneza. Sawa, tuache hayo. Lakini kufika kwako pia ni umuhimu. Hapa msibani mpaka sasa hivi swala la chakula liko doro sana. Kiukweli tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, ilikuwa tuwalishe watu uji na maharage. Mm-hmm. Ikashindikana tukapata matunda fenesi kilo moja na mafuta ya kupaka kijani miwili. Tukaitana wale watu ambao tunajuana, lakini kiukweli watu hawajao. Tukasema angalau wewe ukija ili swala utalisevu, utalikava vizuri. Eh? Kingine tunadaiwa watu wa makaburi ambao wameenda kuchimba wanatudai. Tunadaiwa kibali. Sanda bado hatujatimiza pia hela, haijafika mpaka sasa hivi. Sasa sijui kwa upande wako. Kila alifanyaje hili? Na kila mtu anasema mkojeni akifika. Mambo yako sawa. Haya yako mimi binafsi kwamba nilikubali ile wito wako. Umeona? Kwa hiyo sasa sijui mwenzetu unaliweka. Unachukuliaje tatizo hili la msiba? Tatizo la msiba kulichukuliaje? Nitalichukuliaje? Msiba ni kitu cha huzuni bwana. Ukiniambia kwamba nalichukuliaje, yani kana kwamba nikujibu nalichukulia furaha, hapana. Msiba ni kitu cha huzuni na uti inapotokea tunahuzunika. Alafu pia isitoshi sisi ndio walengwa. Mimi nimelia usiku kucha. Nimelia. Mama yangu mzazi amefariki. Ndiyo, sijaonana naye muda mrefu, sikupata bahati ya kunilea. Baba yangu amenichukua nikaenda kuishi mjini, lakini pia bado haimaanishi mimi kutokuwa na uchungu. Na ningefika mapema, lakini kilichokuja kutokea unanipigia simu ya msiba, nilikuwa naangaika na habari za visa. Unajua sisi watu wa biashara, visa ni vitu muhimu sana. Basi asubuhi tena nikahangaika pale, nikapiga simu kwa majamaa zangu, kwa sababu unajua mimi najuana na watu bwana, mimi mtu wa watu bwana. Watu wananifahamu watu wengi. Basi nashukuru Mungu mpaka kufikia kwenye mida ya saa 3 asubuhi kwenda saa 4. Mimi ndo nimefanikiwa kupata visa. Kama unavyojua sisi watu ambao tumejaliwa riziki, kuna kitu kinaitwa husda. Kwa hiyo katika kutembea tembea kwangu huko niliambiwa ninapokwenda safari ya mbali, lazima kwenye gari yangu kuwe na visa moja au mawili. Nikapiga moja njia panda, nikapiga nyingine kwenye gari, na hivi ninavyozungumza kwenye gari chini ya dashboard pale katika wiper kuna visa pale. Msiba tu yani. Chukua msiba. Yani dhumuni ni nini? Tayari mimi nalindwa na visa. Kwa hiyo hapa nitakuwa sina jema lolote nitakaloliongea. Lakini ndio maana siri nimewapa nyinyi ndugu zangu, kwa sababu mtu hakuna mtu yoyote anayopenda ya visa. Kila mtu ya visa analichukia. Kwa hiyo hapa chochote nitakachokiongea pale mbele ya hadhara kitaonekana kibaya. Lakini kwa sababu nyinyi nimewapa siri yangu, nimewapa dhumuni langu, kitu ambacho ninachotaka kukifanya. Jamani mimi kweli nashukuru. Hayo madeni nitayafanyia kazi na yalipa yote. Safi. Bara kwa hili kweli. Kwenye msiba mtu apigwi makofi, lakini tusameane. Tuombe kaza tupige mawili tunamwambia. Basi zote utuba msiba ipigwi makofi. Sawa. Kwa sababu nimepiga mananzili yangu ni kwamba toka asubuhi kumekucha hapa mmesema mmefanya kitu chochote, lakini watu hawajala, si ndio? Ndio. Hakuna kitu chochote kilichopikwa zaidi ya mafenesi. Tunadaiwa mpaka turubai. Turubai kwa hapa kijijini ni shilingi 3,000, kamba shilingi 1,000, fenesi 1,000, mafuta ya kula mliosema, mjali shilingi 500. Eh bwana. Hamalizi shilingi 10,000. Kwa sababu watu hawakula, hakujapikwa kitu chochote. Kwa hiyo sitaki masuala ya ujanja. Madeni mnayodaiwa hamalizi shilingi 10,000. 10,000 ya madeni yenu nalipa. Sawa. Ndio. Sasa jingine ambalo limenileta wima nao wa mabwana, maana mnaweza mkamnajiuliza hao mabwana kazi yao nini? Jamani, umsiba nyinyi mnaweza mkamna uchukulia mdogo, lakini huko Dar es Salaam msiba huu ni mkubwa na nimeshautangaza. Yaani hivi ninavyozungumza, Baharesa yuko nyumbani kwangu anansubiri. Nimeshatangaza social network zote, nimelipia peji za udaku, nimetoa taarifa kwamba mkojani nimefiwa na mama yangu mzazi, nahitaji watu waje pale msibani kwangu. Msiba nimeweka nyumbani kwangu.
Oyster Bay. Msiba huu tunavyozungumza huko Oyster Bay. Ameweka kama kivuli. Na kule vigunguti ushama. Muda. Muda. Kwa sababu msiba huu okay kwa sababu sawa. Usi ndo nofiwa. Kwa hiyo nyumbani lazima aeke msiba. Sawa. Watu wajue kabisa kwamba bwana amefiwa. Sasa dhumuni nini? Dhumuni ni kuja kuwapa taarifa ndugu zangu kwa mapenzi niliyokuwa nayo. Na mtu akishakufa anaenda katika nyumba yake ya milele. Ndio. Yaani maana yake mtu anapozikwa hawezi kuzinduka tena mpaka siku ya kiyama. Kwa hiyo nikakaa nikafikiria mimi mama sikupata bahati ya kukaa naye bwana. Mama sikumlea mimi. Mama sikuwahi kukaa naye hata miezi miwili nyumbani kwangu. Kwa hiyo mama atakula pesa yangu lini? Na ameshakufa. Nimeenda Kisutu Dar es Salaam. Kuna sehemu moja pale wanazikwa watu matajiri, watu maarufu. Kata simu ninavyoongea, kata simu. Wewe ingia njoo na huko. Haya. Achana nao bwana. Tunaongea vitu vya mustakabali wa msiba. Msiba ni mimi. Mimi ndio mwana msiba. Mimi ndio kichwa kwenye familia. Eh bwana anasemaje? Dhumuni ni nini? Dhumuni nimekuja na hawa mabamsa kwa ajili ya kuichukua maiti kuipeleka Dar es Salaam. We! Kisa. We! Haendi dada huko. Ukimpeleka huko Dar es Salaam anafufuka. Eh bwana? Ndio ujinga nilikuwa nakataa mimi hapa. Bwana, usiniambie bwana, mimi sio bwana wako. Usiniambie hivyo kati yako. Nimekaa. Nimetumia karama zangu. Nimekaa tunakusubiri muda wote tunataka tukazike basi. Acha ujinga wewe. Usiniweke mkono wewe. Wewe nani? Tunataka tuzike hapa, tunakusubiri. Bwana maiti na bila kwa Dar es Salaam hapa siku. Bwana hapa hapa siku. Bwana nimechafika nasema hapa siku. Maiti naenda da. Maiti hiyo ni kwa sababu. Bwana kwa sababu. Sio bwana mama yako. Maiti naenda da. Hapa siku. Hapa siku. Atafanya hivi. Bwana. Wacha. Kwani niache. Aliwaacha. Bwana kina nani bwana? Mama yangu naondoka na. Muache. Bwana Nenda kuongea na mama unaharibu msiba. Eh? Wewe kuongea. Ankwangu. Nenda kuongea na mama. Unaharibu msiba. Ankwangu fanye. Wewe unaharibu msiba. Kama. Una simu mjomba bwana niacha bwana mjinga niende kwa simu. Yo. Kama. Hivyo hivyo na umu. Umu. Tuna nani? Tuna nani? Unajua ni nini mdogo wangu? Niambie dada. Yaani, kila nikiingia chumbani kwa marehemu ulipo mwili, ile nikijaribu kumpaka paka mafuta nimnyoshe nyoshe viungo, mwili wote unajizoa. Yaani nywele zinanisisimka hivi. Sielewi miaka yote utu uzima huu misiba niliyohudhuria maiti nilizoosha nilizonyosha nyosha viungo maiti ya dadangu niiogope. Yaani kila nikiingia kwenye kile chumba sina raha, napata hofu. Hii hali inanifanya niamini dadangu hajafa kihalali. Hii sio kazi yake Mungu. Lakini dada, kwa nini unasema hivyo? Usiwe na imani hiyo dadangu. Hapana. Umeona hata mkojani alivyokuja? Hakuna amani kabisa. Msiba umekuwa vurugu tafrani, yani hakieleweki kitu. Yani mimi nakwambia hivi utaona. Dada yangu hajafa kihalali. Utaona, subiri utaona. Vitu gani anafanya? Mimi ndio maana nilikuwa nakataa tangu mwanzo. Nifanye maamuzi mimi. Akili mkanitoa akili mimi. Eh? Neno la mkubwa dada. Kweli. Ningekusikiliza zangu mara kwanza. Yote asingetokea. Leo hii mkojani anataka kuchukua maiti akazike Dar es Salaam. Wewe umeona wapi mambo haya? Wapi na wapi kwanza jamani? Marehemu dada yangu kote lami kule. Marehemu dada yangu amekuwa kijijini hapa mpaka anafariki hajai kufika Dar es Salaam. Na yeye ana nyumba kule na utajiri wake majini yule. Eh, kabisa. Kwa ajili ya makotokoti yake yule. Sasa mimi nasema kitu kimoja. Mimi dada yangu hatokubali. Sitokubali dada yangu aende Dar es Salaam. Kuzikwa. Tunamzikia hapa hapa kijijini. Sijui amevuta sigara kubwa. Maana ndio jamaa wake jinsi walivyokuja, yani unaona kabisa ni wanasi. Angalia taswira zao. Kama kuna kitu kipo hapa. Mibange, ile mibange kabisa nakwambia. Mama anaendaje kuzikwa huko jamaa?
mtu na akili zako hazikwi. Mama hako, wewe kazaliwa hapa mama, atoke hapa aenda kazikwe mjini, inakuja kwa. Kwanza amekuja hata sura yake inaoneka kama furaha kabisa, yani ana tatabu yote. Tunamwambia habari za chakula na tuambia masuala mengine kabisa. Haendi. Sasa wewe unamshindwa nini lakini? Wale watu bora mamdogo ulipo. Jamani. Wewe nani umekubali? Sielewi kabisa huko ndani. Nini? Mdogo wako. Mkwa, kaja kule ndani na watu wake. Watu wake na mama wote ndani, kaingia na watu wake kwenye chumba cha marehemu, kafunga mlango. Anafanya nini? Twende. Anafanya nini? Kwa nini aingie ndani? Hilo ni chora. Hilo imani sio nzuri. Hilo ni imani kujinga. Wewe, hiyo imani kujinga. Wewe, ngojeni. Fungua mlango. Ngojeni hebu fungua mlango. Wewe unafanya nini? Unafanya nini bwana? Tulia! Mjomba! Tulia!